Mtazamaji, kutoka siku ambayo uchaguzi uliisha na William Samoei Ruto akatangazwa mshindi, nilikueleza hapa hapa Jitan Media kwamba former president aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta ayuko interested tena na Azimio la Umoja, na ni kama kile kitu ambacho alikuwa anakitaka baada ya kukosa, basi aliona hakuna haja kuendelea kukaa Azimio la Umoja. Kwa hivyo kama vile unaona hapo kwa screen, Jubilee na KANU waliweza wamejitoa pale Azimio la Umoja, na sasa hii ni pigo kubwa kwa kinara wa ODM Raila Odinga, ikizingatiwa kwamba Jubilee na KANU ni moja kati ya ambazo zilikuwa zinasaidia sana ama zilikuwa kubwa kwa Azimio la Umoja, kwa sababu kama KANU, Gideon Moi unafahamu kwamba amekuwa akiunga mkono Raila Odinga kwa muda mrefu, lakini pia Jubilee Uhuru Kenyatta amekuwa akimsupport Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hii ni pigo kufa kwa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga na Azimio la Umoja. Sasa kuna shida kubwa ambayo inaendelea kujitokeza, kwa sababu watu wengine kama kina Sabina Chenge bado wanasema kwamba watakuwa wanajiondoa rasmi pale pale Azimio